unaweza kubaliana na mimi pale county ama hizi ma counties watu wenye wanatajirika ni governors na mabibi zao na marafiki zao na ma girlfriends wao. There is a lot of rot in the counties. Sasa vile yule kijana anatembelea pale juu kwa national government, na mimi naanza kuangalia county governments zinafanya nini. Unaweza kubaliana na mimi kwa county zote ukitembea kwa macho tu, from a layman's perspective, unaangalia tu unasema kweli Mungu wetu, county hakuna kitu ina unaweza ona yenye county wamefanya, si mabarabara, si nini mwingi. Sasa nataka wananchi wenzangu tuanze kutembea kwa counties, tukitoka Nakuru tunaenda Migori, tunaenda Homa Bay, tunaenda Kisii, tunaenda Nyamira, tunaenda Mombasa, tunaenda kila county. Na hizi county governments, wacha nikuambie, ukiingia pale kwa maofisi utalia. Magovernors wanaishi kama mesaya. Todonge. Wanakaa kama miungu ingine. Ni ukweli. Hakuna masikini anaweza enda kwa ofisi ya governor saa hii agonge mlango afunguliwe. Kupora na kujenga. Kupora na kujenga. Viwanja, bei ya viwanja imekuwa bei ghali kwa sababu wale wanatoa mabilioni. So nataka wenzangu wa Kenya, wenzangu, tushikane mkono. Na wakati ni huu. Vile baba Raila anasema, kama si sasa, ni sasa hivi.